niwape story kidogo ya maisha yangu, ingawa utaenjoy, ila ndo story halisi. Bwana, kuna kipindi mama na baba walitengana, tukabaki mimi, dada yangu na nani na mzee. Mimi nikasajili line mpya ili kumtongoza baba na sister nione msimamo wao. Haya bwana, nikasajili line mpya kweli, nikaanza na dada. tupia swaga. Sister akakubali, akajaa kwenye chungu, nikasema unyama mle mle. Haya, nikaja na mzee, kwa sababu mzee alikuwa mtu amezunguko sana. Nikaambia, jamani wewe mkaka, maana mzee wa chula, umri umeenda lakini nimemuita mkaka. Habari, sasa nimekupenda sana, sio nini. Mzee kweli wewe binti. WhatsApp hapo sasa, nimeweka DP mdada mzuri kweli, shape, maana mzee anafagilia kweli. Haya. Mzee akaingia mle mle akajaa. Sasa nimekaa ndani ya wiki moja, nashangaa dada yangu ananiambia, naomba bibi unitumie 100,000, nataka niende nyumbani huko Morogoro. Kaka yangu wa pili amefariki, ambaye ndo mimi sasa. Sasa na mimi nikaona, kwa sababu na mle ndani, nikasema haina shida, nikaambia sawa, kanipita kibunda. Kwanza nikajifikiria kaka amefariki, nikasema sio mbaya. Na mimi nikamcheki mzee. Nikaambia sasa baby, nina tatizo kidogo, nilikuwa na shida na 100,000. Kwa hiyo mzee wangu akanitumia 100,000 na mimi nikamtumia sister. Sister kana ananiambia hivi mimi eti, danga langu limejichanganya leo, limejaa, nimelipiga 100,000 tule kaka. Kwa hiyo ila ikae inazunguka mle mle, tukaa tunakula. Haya. Sasa mzee naye alikuwa mzee wa kutuchosachosa naye sana, kwa sababu ya hao madem zake. Kwa hiyo kuna siku akaniambia, unasikia paki, nimemwachia dada yako hela na dagaa, mtakula mchana. Nikasema haina shida, mimi nikaingia ndani, nikachukua simu, nikamtumia message, baby basi nataka leo tule chakula cha mchana na wewe. Nikamtumia baba sasa. Mzee akasema haina shida, chagua hoteli yoyote. Mimi nikamwambia twende, kuna hoteli moja kwa Pretoria. Akanambia sawa. Nikamwambia sasa mimi baby nikukute huko huko. Hapo namwambia baba, sasa nimkute huko huko. Mzee akasema hiyo haina shida, utanikuta mapema sana. Nikamwambia haya. Alipofika nikamwambia ukifika nipigie simu. Mzee akafika pale. Alipofika akasema, akapiga, nikamwambia nipo nataka nipande hapa daladala, kwa hiyo tuma message. Akanambia hivi, nishafika. Nikamwambia agiza vyakula basi hapo baby, nakuja na marafiki zangu wawili. Umeona? Mzee akaagiza vyakula vingi kwa sifa pale hotelini. Umeona? Mimi nikamchukua dada nyumbani, tukaenda pale hotelini. Kabla hatujafika pale nikamtumia message mzee, nikamwambia baby, siwezi kuja, nimepata dharura. Akasema sasa mbona ushaagiza vyakula? Nikamwambia baby, samahani. Kwa hiyo tukawa tumefika mimi pale na dada. Tukamzungumzia kaza kumwambia, nyie mmejoje nipo hapa?" Tukamwambia, "Hamna, sisi wenyewe tulitoka tu na safari zetu." Kwa hiyo tukajikuta tumekaa pale, tukawa tumekula kile chakula mzee alichoagiza, kwa maisha gani endelea hivyo. Hiyo part 1 sasa. Sasa kuna siku mzee, kuna siku kwanza nikajichanganya na mimi. Nika ile namba nikajipost WhatsApp, nikaweka status. Kijana mzuri. Maana mzee akareply ile comment. Huyo kijana unamfahamu huyo? Huyo kijana wa mtaani kwangu mbaya sana, sitaki kama una mazoea naye, sitaki umzoee huyo mke wangu. Ananiambia mimi sasa. Nikamwambia aliniombaga namba, akaniambia sitaki kabisa umzoee naye. Huyo kijana kwanza ni mwizi. Eti mimi hapa mwizi sasa. Mzee anasema, "Huyo kijana mwizi sana hapo mtaani, anataka kuibia hata vitu vyako unavyokununulia." Nikasema mzee noma. Haya. Sasa usiku mzee naye anaswaga eti ananiambia, "Baby umevaa nini hapo ulivolala?" Nikawa sasa sometime nacheka kweli yani. Nikaanza sometime nacheka kweli, mzee anaswaga zile. Haya. Sasa kuna muda sasa. Haya, sasa ile picha dadangu na sakaiona. Aka comment, "Huyo kijana unamjua?" Dadangu sapo. Nikasema, namjua." Akanambia, yani huyo mkaka anataka kweli baby, ila mimi simtaki. Eti mimi sana namtaka dada yangu. Anaambia, anamwambia ati mume wake. Mimi nikasema, bibi kweli unanipenda. Haya, sasa kuna siku moja sasa tumekaa hivi. Nikamwambia mzee, baby, naomba unitumie video ya sebleni kwako. Mzee akarekodi. Tumekaa wote pale. Tupo wote sebleni hapo. Nikamwambia mzee, naomba unitumie sebleni kwako baby. Haya, mzee akachukua simu akaanza kurekodi kisiri. Namuona kabisa anarekodi hicho. Nikamtumia na dada naye. Naomba utume video ya unapokaa baby. Dada yangu sasa nikamtumia. Naona naye anarekodi. Kwa hiyo nikawa naona anajirekodi kisiri. Mimi nikajifanya na chat zangu. Kwa hiyo nikawa narekodi, mara mzee akatuma video. Hiyo hapo baby. Na huyo hapo ndio mtoto wangu nilokuambia alipendi kazi jinga limekakaa tu hapo. Maana naona dada ananitumia, anasema, "Huyo hiyo hapo video baby,
huyo hapo kwa sababu nilikaa hivi kwa hiyo lazima nitambua mtu kwenye ile video. Huyo hapo ndo kakaangu ambaye nimekwambia yatima eti mimi hapa yatima. Bwana hiyo part 1, part 2 tutasomana. Part 2 tutasomana.